Idara ya udhibiti ubora wa shule ina takribani ya jumla ya watumishi watendaji 1807 wakiwemo wadhibiti ubora wa shule 1752 na watumishi mwega 82. Idara hii inatekeleza majukumu yake kwa kuzingatia muundo mpya wa udhibiti ubora wa shule ambao unafanya kazi kuanzia ngazi ya taifa, yani wizarani na wilayani. Kwa sasa mfumo wa udhibiti ubora wa shule unatekelezwa katika ofisi zote za halmashauri 184 kutoka kote nchini. Tunakupongeza wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na management yote ya wizara kwa kuendelea kutuongoza na kutuwezesha kutekeleza majukumu ya idara kwa ufanisi mkubwa. Niseme machache tu katika mengi ambayo idara ya udhibiti ubora imeendelea kufanikiwa kupitia mwongozo wako Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwanza ni ukamikaji na utekelezaji wa muundo mpya wa udhibiti ubora wa shule ambao umeleta mabadiliko makubwa sana ya kiutendaji. Utashuhudia Mheshimiwa Katibu Mkuu kwamba kwa kipindi kifupi hata tathmini zimepanda, lakini ukusanyaji wa maduhuli pia umepanda sana kutokana na muundo huu. Mheshimiwa mgeni rasmi Katibu Mkuu, maboresho ya kiunzi cha utendaji wa udhibiti ubora yote yanatokana na mwongozo wako wewe Mheshimiwa Katibu Mkuu. Lakini ujenzi wa miundombinu ya udhibiti ubora wa shule zikiwemo ofisi 2 mkoa wa Tanga na mkoa wa Katavi. Tunakushukuru sana Katibu Mkuu. Na niseme hizi ofisi Mheshimiwa Katibu Mkuu ziko kwenye hatua ya mwisho sasa. Zimeshapauliwa, sasa hivyo kwenye ukamilishaji. Na nimeendelea kuwasiliana na ofisi zetu kabla ya kufika Julai mosi tuwe tumekamilisha hatua zilizobakia. Lakini kumekuwa na ujenzi wa miundombinu ya uzio kwenye zaidi ya ofisi 22. Tunashukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa jinsi unavyojali na kusimamia idara ya udhibiti ubora wa shule. Zaidi ya hapo, ninakushukuru sana kwa namna ambavyo serikali imetupatia magari kwenye halmashauri 11. Asante sana Katibu Mkuu, tunakushukuru sana. Kama haitoshi, sasa leo umetuwezesha mafunzo ya mfumo wa udhibiti ubora wa shule. Asante kwa mikoa yote 26 sasa inakwenda kukamilika. Kwa ufunguzi huu sasa tunakamilisha ile mikoa 17 iliyokuwa imesalia. Awali tulitekeleza kwenye mikoa 9, lakini sasa kwa mikoa hii 17 tunatimiza mikoa yote 26. Na niseme tu kwamba kwenye kikao chetu cha pale mkoani Morogoro ambapo ulimtuma Mheshimiwa Profesa Daniel Mushi ambaye naibu katibu mkuu sayansi, tuliomba kama udhibiti ubora wa shule, tuliomba kwamba baada ya Cambridge kutusaidia kwenye mikoa 9, tukuombe utupelekee ombi letu kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu aweze kuridhia mikoa 17 nayo ipatie mafunzo. Kwa kweli leo hii natamka mbele yako kwamba asante sana mkuu. Umetuwezesha na leo na sisi tunatembea kifua mbele kwa kuwa Katibu Mkuu umetuwezesha katika mafunzo haya. Ama la sivyo singeliweza. Tunakushukuru sana. Watendaji wote wa idara tunaunga mkono juhudi zako za kuhakikisha mageuzi makubwa yanatokea katika sekta ya elimu nchini. Na leo umeona sekta ya elimu, na katika maongezi yako yote kwenye vikao unatusisitiza tufanye kazi kisekta. Na kaimu kamishna amezungumza. Leo tumeungana wadhibiti ubora wa shule, maafisa elimu wa wilaya, maafisa elimu wa mikoa wako hapa Arusha. Hii ni dalili njema kwamba mwendo wetu sasa katika kuendelea kumfikia mtoto wa Kitanzania, kukamilisha ndoto za kielimu inakwenda kufikiwa haraka sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo ameendelea kuweka uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu na kuhakikisha kuwa elimu inayotolewa inakidhi mahitaji ya soko lilopo la ndani na nje ya nchi, kwa kuwa na wahitimu wenye maarifa, stadi, ujuzi, ubunifu na mwelekeo chanya na kuweza kujiajiri na kuajiriwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kwa kutumia mshauri elekezi toka DIT imeunda na kukamilisha mfumo wa kidijiti wa udhibiti ubora wa shule. Kwa hapa naomba nimsimamishe Dr. Matiko.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, huyu baba huyu Mungu ambariki sana sana sana. Kwa kweli mimi nilipohamia tu Wizara ya Elimu uliniita na ukaniambia unataka idara ya udhibiti ubora iende kisasa. Sasa nikawa nawaza nitafanyaje ili iende kisasa. Hatimaye kwa mambo haya na Matiko amejitoa kwa moyo wa dhati. Daktari huyu ukimpigia simu leo, kesho ameshafika Dodoma tayari. Tena bila posho. Nchi bado na wazalendo, tena wazalendo wa ukweli kama Matiko. Kabisa.